Õpime keelt suahiili. Tunni teema: köögi hoiustamine. Chombo cha kuhifadhia chakula. Toidukarp. Sanduku la chakula cha mchana. Lõunakarp. Mfuko wa chakula. Toidukott. Mfuko wa freezer. Sügavkülmakott. Plastiki ya kufunika chakula. Toidukile. Karatasi ya alumini. Alumiiniumfoolium. Store. Sahver. Kabati la jikoni. Köögikapp. Draw ya jikoni. Köögisahtel. Rafu ya jikoni. Köögiriiul. Rafu ya viungo. Maitseaineriiul. Klipu ya mfuko. Kotiklamber. Sabuni ya vyombo. Nõudepesuvahend. Sabuni ya mashine ya kuosha vyombo. Nõudepesumasina pesuvahend. Mashine ya kuosha vyombo. Nõudepesumasin. Sponji ya vyombo. Nõudepesusvamm. Brashi ya vyombo. Nõudepesuhari. Brashi ya kusugua. Küürimishari. Pedi ya kusugua. Küürimiskäsn. Rafu ya kukausha vyombo. Nõuderest. Sinki la jikoni. Köögivalamu. Kichujio cha sinki. Valamufilter. Taulo ya karatasi. Paberrätik. Kitambaa cha kusafisha. Puhastuslapp. Vifuta vya kusafisha. Puhastuslapid. Dawa ya kusafisha. Puhastusspray. Chupa ya kupulizia. Pihustuspudel. Glavu za mpira. Kummikindad. Pipa la taka. Prügikast. Mfuko wa taka. Prügikott. Pipa la kuchakata. Taaskasutuskast. Pipa la mboji. Kompostikast.
Ufagio. luud, Koleo la taka. kühvel, Kitambaa cha sakafu. põrandalapp, Plastiki ya kufunika chakula. Mfuko wa taka. Brashi ya vyombo. kas soovite neid sõnu igaveseks meelde jätta? Minge aadressile flashcards.com ja harjutage seda ning tuhandeid teisi pakke täiesti tasuta. Link on kirjelduses.